mwanangu ungeniongeza hata kama ziki moja mwanangu, apichi kenyewe ndo waka lako. Hamna tatizo mwanangu, jambazi. Mimi ndo pikia hii hapo mwanangu, sebo ina mtu kitu. Sawa mantika hiyo. Sio. Wacha mimi rudi zangu kule nikachipashe radhi kule. Oya. Eh. Mwambie jambazi yuko maskani pale. Sio. Na wasubiri kwa wingi. Sawa sawa. Kwa mwanangu. Gopo.